tukielekezea ukurasa wetu katika Sauti ya Mwananchi leo tukikuuliza, je, unaunga mkono kupigwa marufuku kwa muguka katika kaunti mbalimbali nchini? Na sasa nampisha Majid Hussein na makala ya Sauti ya Mwananchi. Mnamo 23 Mei mwaka 2024, muguka ilipigwa marufuku Mombasa kutokana na agizo la gavana Abdul Swamad Nasser. Uamuzi huo umeibua hisia mseto kati ya wananchi. Kama wafanyabiashara tunaumia. Apart from hiyo muguka, pia kama watoto wadogo wanatumia, itakuwa na madhara. Kwa hivyo serikali inafaa ikuja na regulation ya kulilitu watoto wadogo wasikule muguka. Hilo swala sio la ukweli ama sio sawa, kwa sababu wale wakulima wa mirama wa muguka hawajatuambia madhara ya muguka kutoka mahali inalimwa ama inaguzwa, lakini wale wanatuambia ina madhara. Kitu ya pili, Mombasa ndio ni mahali tunasikianga ni mahali ya madawa ya kulevya. Huenda labda inaweza kuwa ni swala tofauti, madawa ya kulevya kwa wale wafanyabiashara wa madawa ya kulevya wapati market, watu wamepotelea kwa mokoka. Sasa wameona wabani mokoka, watu warudi kwa madawa ya kulevya. Na kama haijadhuru mimi, haijadhuru ule mwingine, sioni kama watu wa Mombasa peke yake ndio inadhuru. Mombasa ile kitu tunajua labda ni madawa zinafanya wale vijana wanasingizia kitu kama jaba. Nimesikia wakisema Mombasa miraa imepaniwa Kilifi na Taveta. So chenye naweza sema ama maoni yangu ni kusema kuna most farmers wanategemea miraa as their cash crops. Sekana kwanza serikali itafutia watu wa Meru, Embu, itafutie mbinu ya kujisaidia kiuchumi, kwa sababu wametegemea hiyo kitu kama kitega uchumi kwao. Hiyo ni makosa kubwa sana pande hiyo kwanza. Kitu wangefanya wangeka limits. Wewe ukipatikana kula jaba asubuhi na huko kazi, wanakuchukulia hatua. Unaona? Lakini kusema tumeban kuote kama kaunti mzima na ile hali bado imeachilia bado mera. Naona hiyo mambo anafanya bana, wanatupingia mlaa si vitu mzuri. Njoo hiyo mkoka, kila mtu anatengemea kama huko Embu. Watu wengi wakulima ni wa hii miraa wenye wanapeleka kwanza, wana supply miraa Mombasa, wote ni wa muguka. Sasa ndio nasindo sisi kama hii kasi ndio tunatengemea ya miraa, tutafanya nini? Ni uamuzi uliokuwa umelenga kupiga vita madawa za kulevya, lakini sasa mambo yanaenda mrama kwa wafanyabiashara wa miraa. Swali ibuka ni je, ni nani atawasaidia? Majid Hussein, Lookup TV, Nairobi.